Habari za usiku huu mtazamaji wa Island TV, hii ni Island News na kwanza ni muhtasari wake. Endelea kuimarika. Kisha kwamba pale ambapo tunaweza kunusuru fedha za serikali zitumike, basi tuweze kufanya ili fedha zile ziende kwenye maeneo ya wananchi. Msomaji wako ni Nasra mwenye hadhari, nitaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa, michezo na burudani. Tutaungana na Suleiman Saidi. Nikumbushe unaweza kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii tukianza na Facebook, Twitter, YouTube sambamba na Instagram kwa kuandika Island TV TZ. Raisi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 itaendelea kufanya kazi kwa karibu na uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Mana zote za wanachama zinasimamiwa ipasavyo. Salma Suraga ana taarifa zaidi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika hotuba yake ya ufunguzi wa jengo jipya la hifadhi building la ZSSF lililoko Tibirinzi, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za sherehe za miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, ambapo pia makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad alihudhuria. Amesisitiza kwamba serikali itahakikisha wanachama wa mfuko huo wanaishi bila ya kuwa na wasiwasi hatma ya amana wanayowekeza, ambayo mara nyingi huwa ni tegemezi kubwa katika maisha ya wafanyakazi baada ya kustaafu. Hali ya mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 itaendelea kufanya kazi kwa karibu na uongozi wa ZSSF katika kuhakikisha kwamba amana zote za wanachama wa mfuko zinalindwa na zinasimamiwa ipasavyo. Katika kuhakikisha mfuko huu unaendelea kuimarika vya ubadhirifu, rushwa na wizi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi alisisitiza kwamba uongozi ni lazima kila wakati kuhakikisha kwamba idadi ya fedha zinazohitajika kulipa stahiki za wanachama wanaostaafu na mafao mbalimbali zinakuwepo kila wakati bila ya nenda rudi na usumbufu wa aina yoyote ile. Tutahakikisha kwamba wanachama wa mfuko huu wanaishi bila ya kuwa na wasiwasi wa hatima ya amana wanayoiwekeza, ambayo mara nyingi huwa ni tegemeo kubwa katika maisha ya wafanyakazi baada ya kustaafu. Rais Mwinyi alisisitiza kwamba ni jukumu la kila mwananchi wa Zanzibar kuendelea na kudumisha fikra njema za waasisi wa nchi wakiongozwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Naye waziri wa nchi ofisi ya rais fedha na mipango Jamal Kasim amesema kuwa kukamilika kwa ujenzi huo ni mafanikio makubwa, kwani itaongeza ufanisi na mapato ya mfuko wa ZSSF. Wizara na bodi ya mfuko huo, sambamba na ushauri mkubwa uliokuwa ukitolewa na rais juu ya mfuko huo, huku ikieleza haja kwa taasisi za serikali kuwa makini katika kutekeleza miradi kama hiyo, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya miradi kabla ya ujenzi wake. Kwa ujenzi huu kwetu sisi tunaona mafanikio, kwani itaongeza ufanisi wa utendaji kutokana na mazingira shawishi ya ufanyaji kazi na utoaji wa huduma, lakini pia itaongezea mfuko mapato kutokana na eneo la biashara ambalo limetengwa katika jengo hili. Upande wake, katibu mkuu wizara ya nchi ofisi ya rais fedha mipango Hamisi Musa Omar amesema kuwa kwa bahati mbaya ZSSF tawi la Pemba awali ilikuwa ikitoa huduma zake katika maeneo ya kukodi katika majengo ya watu binafsi. Afisi za kudumu zilizoanzishwa mwaka 2004 katika jengo lake la kituo cha mikutano Pemba, ambalo pia linatoa huduma za malazi, afisi ambayo ilikuwa haikukidhi hitaji. Kwa bahati mbaya ZSSF tawi la Pemba awali ilikuwa ikitoa huduma zake katika maeneo ya kukodi na katika majengo mbalimbali ya serikali na hata ya watu binafsi. Ofisi za kudumu zilianzishwa mwaka 2004 katika jengo la ZSSF la kituo cha mikutano hapa hapa Tibirinzi, yani Pemba Conference Center,
ambalo pia linatoa huduma za malazi. Baada ya kulifungua jengo hilo, alipata fursa ya kulitembelea na kupata maelezo kutoka kwa uongozi wa ZSSF pamoja na maelezo kutoka kwa mkandarasi wa jengo hilo, Hamisi Ali, kutoka kampuni ya Quality Building Contractor Limited. Maelezo ya uongozi wa ZSSF, jengo hilo la ghorofa tatu limegharimu jumla ya pesa za kitanzania bilioni 7.9, zimetarajiwa kutumika katika ujenzi wa jengo hilo, ambapo hadi hivi sasa jumla ya pesa za kitanzania bilioni 5.3 ameshalipwa. Salma Suraga. Sana Salma Suraga kwa undani wa taarifa hiyo. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ameipongeza Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa kuweza kuendesha tamasha la biashara 2021 bila kutegemea fedha kutoka serikalini, jambo ambalo limesaidia kuipunguzia gharama serikali. Rashid Ali anaundani wa taarifa hiyo. Makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed ametoa pongezi hizo alipofika katika maonyesho ya biashara yanayofanyika katika uwanja wa Maisara jijini Zanzibar, ambapo Januari 6 makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua rasmi tamasha hilo. Mheshimiwa Hemed amesema kuokoa fedha za serikali ni moja kati ya hatua za kuiwezesha serikali kuzielekeza fedha hizo kwenye shughuli muhimu za maendeleo ya kijamii. Naweza kushauri sana katika kipindi chetu kifupi hiki ambacho tumeingia kuhakikisha kwamba pale ambapo tunaweza kunusuru fedha za serikali zitumike, basi tuweze kufanya ili fedha zile ziende kwenye maeneo ya wananchi, kwa mfano hospitali na maeneo mengine. Sasa hili, katibu mkuu, kwa kweli kwa niaba ya serikali niseme tunashukuru sana, na tuendelee na spirit ya aina hii kuhakikisha kwamba tunabadilika hasa kwenye nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali. Lakini pia nimefurahishwa sana na mpango ambao umeueleza kwamba tayari kushakuwa na mpango wa watu wa aina fulani wakae kwenye eneo fulani na watu wa aina nyingine wakae kwenye eneo nyingine. Jambo hili litaleta usawa sana na tutaepuka yale malalamiko ambayo si sahihi. Kwa upande wake, katibu mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Juma Hassan Reli amesema kwa mwaka huu jumla ya washiriki 340 zikiwemo taasisi za serikali na binafsi pamoja na wajasiriamali wameshiriki katika tamasha hilo, ambapo tamasha hilo litasaidia kuinua soko la kibiashara hasa kwa wajasiriamali. Nguvu ya washiriki wenyewe. Tulisema mwaka huu hatuna sababu ya serikali kutoa pesa kufanikisha tamasha hili, na badala yake fedha za wajasiriamali, wafanyabiashara na taasisi za serikali, kila ambaye anataka kushiriki basi analipia, na gharama hizo huwa zinakwenda katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu kama hema, tunakuwa na umeme, tunakuwa na maji, tunakuwa na ulinzi. Haya yote yana gharama zake. Kwa hiyo tunashukuru mwaka huu tumeweza kufanya, na taarifa ambayo tulikuwa tukipata katika kipindi kifupi kwamba wafanyabiashara wameridhika sana. Wakati akitembelea mabanda hayo, makamu wa pili wa rais akapokea maoni pamoja na pongezi kutoka kwa wajasiriamali. Tunakutuma kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Magufuli. Yuko na umri huu ndio nao kwa pendekezo lake, na matumainio yetu atatoka mkono, atatupeleka Dar es Salaam ambapo hatujai kwenda hata siku moja. Wajotaja siku amani yetu watu wa Zanzibar. Basi katukongwa sana, tena umpe salamu sana sana. Azidi kuendelea na uchumi wetu wa rangi ya buluu huu, tunakupongeza ukatumie na mama. Hili ni tamasha la saba la maonyesho ya biashara ambapo hufanyika kila mwaka, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar. Rashid Ali, Island TV. Kwa habari na vipindi mbalimbali mnaweza kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii, tukianza na Facebook, Twitter, YouTube sambamba na Instagram kwa kuandika Island TV TZ. Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zubere Ali Maulid amesema kupatikana kwa maabara ya kisasa ya uchunguzi wa ubora na usalama wa bidhaa za chakula, vipodozi na vifaa vya utati vya uranini ubatizi vinapelekea jukumu la serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kuhakikisha kwa afya ya wananchi inalindwa na kufikia. Mkubwa Sultani ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la jengo la maabara za wakala wa chakula na dawa ZFDA huko Mombasa wilaya Magharibi, bizo wa maabara hiyo ni hatua muhimu kwa nchi ambao utaongeza ufanisi na manufaa ya serikali kwa kuimarisha afya ya jamii kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha afya za wananchi zinalindwa. Ameeleza kuwa lengo la kuundwa kwa taasisi hiyo ni kuhakikisha bidhaa na huduma zinazotolewa nchini zinakuwa katika viwango vya ubora na usalama vilivyowekwa kitaifa na kimataifa. Hili la uwekaji jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa maabara ya kisasa ya wakala wa chakula dawa na vipodozi Zanzibar ni muhimu kwa sababu kupatikana kwa maabara ya kisasa ya uchunguzi wa ubora wa usalama na usalama wa bidhaa za chakula dawa na vipodozi na vifaa vya utibabu itapelekea jukumu la serikali ya mapinduzi Zanzibar la kuhakikisha kuwa afya za wananchi zinalindwa linafikiwa. Kwa kuzingatia mambo hayo yote, ni dhahiri kuwa ujenzi wa maabara hii ni muhimu kwa nchi yetu. Ujenzi huu utaongeza ufanisi na manufaa ya serikali kwa kuimarisha afya ya jamii. Afya njema ni msingi mkubwa wa maendeleo katika taifa. Nchi ambayo wananchi wake hawana afya njema kamwe haiwezi kupata maendeleo. Hii ni kwa sababu mwananchi asiye na afya njema hawezi kushiriki kwenye shughuli za ujenzi wa taifa kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara. Akitoa maelezo kuhusu utekelezaji wa ujenzi wa maabara hiyo, kaimu katibu mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Wanawake na Watoto, Bi Halima Maulid Salum, amesema ujenzi huo unatekelezwa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ni ujenzi na awamu ya pili ni uwekaji wa vifaa vya kufanyia kazi. Ameeleza kuwa jengo hilo litahusisha uchunguzi wa vijidudu, chakula na vipodozi. Ujenzi wa jengo la maabara ya wakala wa chakula dawa na vipodozi Zanzibar unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo leo tunaiwekea jiwe la msingi itahusisha ujenzi wa jengo husika, jengo la ghorofa tatu, ground floor plus 2, kitaalamu linaitwa G plus 3, sambamba na uwekaji wa miundombinu ya maabara. Awamu ya pili ya mradi huu utahusisha uwekaji wa vifaa vya maabara. Gharama za utekelezaji wa mradi huu kwa awamu zote mbili ni takriban shilingi za Tanzania bilioni 4.8. Ujenzi wa jengo hilo unatarajiwa kukamilika mwezi wa tatu mwaka huu, ambapo jumla ya shilingi bilioni 4.8 zitagharimu hadi kukamilika kwake. Mkubwa Sultan, Island TV. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali ametembelea na kukagua ujenzi wa kiwanda cha kusindika maziwa na kusindika vyakula vya mifugo cha Kahama. Rashid Ali ana taarifa zaidi. Dr. Bashiru amepongeza jitihada za mwekezaji mzawa wa Kahama Fresh Limited, Josam Mtangeki, kwa kusaidia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na dira ya serikali ya awamu ya tano katika ujenzi wa uchumi wa viwanda na kuzalisha ajira, ambapo mpaka sasa kampuni imetoa ajira 130 kwa vijana wa Kitanzania na kiwanda atakapoanzisha uzalishaji zitatolewa ajira zaidi ya 200. Fanya ziara kukutana na wazalishaji wadogo. Sasa wazalishaji wadogo wana madaraja. Huyu ni mzalishaji mdogo mkubwa. Na sisi tungetaka kupata wazalishaji wadogo, wakubwa wa aina hii na wakubwa zaidi ya huyu. Kwa hiyo nimejionea, nimeanzia kwenye kiwanda kinachojengwa cha kuzalisha chakula cha mifugo na kiwanda cha kuchakata maziwa. Kwa maelezo niliyopewa kuhusu teknolojia itakayotumika, kuhusu utaalamu na ubunifu unaotumika, nawapongeza sana kuhusu hilo. Nimeona pia shamba dogo kama la mfano la mahindi ambalo uzalishaji wake unatumia samadi, hautumii hata kemikali. Na nimeona mahindi yanastawi vizuri na nimeelezwa kabisa kwamba utalimwa mtama pia na italimwa alizeti. Naye mkurugenzi wa Kahama Fresh Limited, Josam Tangeki, akamweleza Dr. Bashiru changamoto anazozipata mwekezaji, ikiwa ni pamoja na kukatika umeme kila mara, jambo ambalo linasababisha baadhi ya kazi kukwama, na hadi sasa huduma ya TANESCO haipo kabisa kwa takriban siku 30, ambapo hukosa kwa umeme katika eneo la ufugaji Kikurula kunasababisha kushindwa kutumia mashine za kukamua maziwa. Lakini hapa katikati tuliwaomba kwamba
huwezi kuwekeza kwa mwaka mmoja. Tunaomba kuja kukagua hapa kwa makubali kwa miaka 25. Na tuna hapa tunafuga ng'ombe wa nyama borani, tuna na boma la nane tunafuga borani, boma la pili tunaweka wina, tunao wina kunyonya kunyonya hapo mbele, tuna boma la tano na bado kidogo la mchaka mchaka ule usema unaona pale tunafuga. Baada ya kuelezwa changamoto hizo, Dr. Bashiru akamtoa hofu mwekezaji huyu akiwasiliana na waziri wa nishati Dr. Medadi Kalemani ili kutatua tatizo la kukatika kwa umeme katika eneo la ujenzi wa kiwanda na kuleta umeme katika eneo la ufugaji. Viongozi wenzangu, tuwe tunafanya kazi kama timu moja. Mtu wa biashara na viwanda anatakiwa ajue wako wazalishaji wanaoibuka kwa kasi. Na vizuri sana kujua bila kujali sekta zao, ziwe ni kilimo, ziwe ni mifugo, kujua mahitaji yao. Mtu wa fedha ajue pia mahitaji ya wazalishaji wa aina hii. Hata mtu wa uwezeshaji na uwekezaji ana mahitaji gani na kuna fursa zipi na anaweza akapanukaje. Lakini hapa kuna sekta ya nishati pia, na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati Ndugu Kalamani ambaye amenipa taarifa kwamba wanatatua tatizo la umeme, kwanza kwa generator kwenye eneo linalojengwa kiwanda, lakini kwa umeme katika hiki kijiji cha Kurura. Na ameahidi kwamba tarehe 5 mwezi wa pili yeye mwenyewe au naibu waziri wake watakuja hapa kuzindua mradi wa kukamilisha vijiji vinavyo karibia 70 kwa mkoa wa Kagera ambao hajapata umeme. Rashid Ali, Island TV. Mtazamaji wa Island TV, na tuhitimishe kwa upande wa habari za kitaifa. Waandishi wa habari wamemchangia kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 kwa ajili ya kusaidia gharama za uwekaji wa mguu bandia kwa mwandishi wa habari kutoka idara ya habari Maelezo Zanzibar, Alisa. Suleiman Saidi ana undani wa taarifa hiyo. Waswahili wanasema moja ni nguvu, tingano ni udhaifu. Usemi huu unakuja baada ya kuonekana kwa nguvu ya umoja waandishi wa habari katika moja ya grupu la mtandao wa WhatsApp kufikishwa ujumbe wa kuhitajika msaada wa mwanahabari mwandamizi Ali Isa ambaye anahitaji gharama za kuweka mguu wa bandia baada ya mguu bandia aliyokuwa akiutumia kuisha muda wa matumizi, jambo ambalo lingemfanya ashindwe kuendelea na harakati zake za kutafuta riski. Ujumbe huo uliwagusa wengi, na hapo kianzishwa harambee ya kumuomba kila mdau katika tasnia hiyo kutoa mchango wake kwa ajili ya kufanikisha uwekaji wa mguu mwingine na kupokewa vyema. Fikra hiyo na harambee hiyo ilianza na huko na habari kuhamasika kuchangia. Kwa takriban masaa 48 fedha taslim zikapatikana kupitia harambee hiyo, na kamati ya muda iliyoendesha makusanyo hayo ifika idara ya habari Maelezo Zanzibar kabidhi fedha hizo. Na hapa mwandishi mwandamizi Haji Ramadan Swedi katoa neno huko akihimiza umoja na ushirikiano. Cha kumshukuru Mungu kwamba hili zoezi letu ndugu Faruk alichukua tena jitihada la kuzungumza na bwana Ali, na alipozungumza naye akamwambia ni kweli niliambiwa 700,000, lakini hayo ni matibabu pengine ingefanyika kama ingewezekana hapa Zanzibar, lakini kinyume cha hapo haiwezi kufanyika hapa na inabidi iwe bara, na mahitaji ni shilingi milioni 1,500,000. Kwa hivyo ikabidi tubadilishe channel pale hewani, tubadilishe gia twende huko kwenye milioni 1,500,000. Lakini hii inatufunza vile vile kwamba sisi wenyewe kama waandishi au wanahabari tunapodhamiria jambo tunaweza, kwa sababu kwa muda wa saa 48 tumeweza kuchanga shilingi hizo wastani wa milioni 1,500,000. Baada ya kukabidhiwa fedha hizo, Ali Isa kwa furaha kubwa akaeleza kufurahishwa namna umoja huo ulivyoamua kumsaidia na kuwaomba kuendelea na moyo wa kusaidiana pale inapobidi. Farijika sana, na nimejiona kwamba siko peke yangu, niko na wenzangu, kwa sababu kwa mujibu wa tukio lililotokezea kama alivyosema mwenyekiti hapa, ndani ya masaa 48 kwamba tumepata milioni 1,500,000. Kwa kweli jambo moja ni kubwa sana,
jambo kubwa sana, kitu ambacho si tukio la kawaida la kuweza kufanikiwa. Na kwa ghafla ghafla hiyo sifikiri kwa andisho habari kama sisi kwa changa kama hivi tulivyo na sika nyanga tena sasa hivi. Sifikiri kwa ghafla ghafla kama mtu anataka kumiliki milioni 1,500,000. Sifikiri kabisa. Lakini kwa vile ule mmoja wetu waandishi wa habari tuko pamoja wakati wote timu yote tunasikilizana tunapendana, nashukuru kwa msaada wao mkubwa sana walionifanyia, nimeweza kufanikiwa kupata mguu kwa uwezo wa Mungu. Inshallah iwapo nitajaribu kwa Dar es Salaam kwa matengenezo mikoani Tanzania. Ikiripoti Suleiman Saidi, Island TV. Taarifa ya Suleiman Saidi imeweza kutukamilishia kwa upande wa habari za kitaifa. Mtazamaji wa Island TV, tupate matangazo na tukirudi ni wasaa wa habari za kimataifa. Kama wewe ni mzazi na una mahitaji muhimu kwa ajili ya mtoto wako, tembelea katika duka la Far Unique Collection lililoko Mkuna Ziwa Pili, Unguja Zanzibar, karibu na Sheli kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume. Far Unique Collection ina product bora za watoto mbalimbali kama vile vikabati vya watoto, yani baby craft, swimming pools, baby sliders, baby fins, baby carriers, cassette, basket, baby bag, mikoba ya kubebea vifaa vya watoto kwa ajili ya kuendea clinic, pamoja na vifaa vingine kama vile ubao wa kusomea, yani blackboard, deski za kukalia na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya kumfurahisha mtoto wako. Usikose kutembelea katika duka la Far Unique Collection ili upate mahitaji muhimu ya mtoto wako. Unangoja nini? Far Unique Collection ni moja na ya pekee Zanzibar nzima kwa ajili ya kumjali na kuonyesha mapenzi kwa mtoto wako umpendaye. Kwa mawasiliano zaidi 0779 909 581 au 0776 686 868. Far Unique Collection ni kituo cha furaha ya mtoto wako. Karibu Lira School. Lira School tunatangazia nafasi za masomo mwaka 2021 kuanzia ngazi ya nursery, primary na secondary. Pia tuna uwezo wa boarding kwa ajili ya secondary kwa watoto wa kike na wa kiume. Watoto watapatiwa huduma zote kuanzia masomo, usimamizi madhubuti na usafi. Lira School ni ya kipekee na yenye mifumo ya kisasa kuanzia mbinu za kufundishia chini ya walimu waliobobea na wenye sifa za kimataifa. Lira School ina maabara na maktaba iliyokamilika pamoja na computer lab kwa ajili ya masomo ya kompyuta. Tunajua umuhimu wa michezo, tunavyo viwanja maalumu na tutamfunza mtoto wako jinsi ya kuogelea. Tupo maeneo ya Mbweni Matreka, barabara kuelekea hoteli ya Madina, utaona bango letu. Kwa maelezo zaidi piga simu 0776 047 665 au 0716 345 050. Je, yeah, wewe ni mstaafu wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF na unapokea pensheni yako kupitia benki tofauti zilizopo hapa nchini Tanzania? Tunapenda kukujulisha kuwa kuanzia tarehe 2 Januari mwaka 2021, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar utatekeleza zoezi la uhakiki kupitia vituo tofauti kama ifuatavyo. Kwa wastaafu wa Unguja tarehe 2 hadi tarehe 10 itakuwa ni kiwanja cha kufurahisha watoto Kariakoo. Tarehe 2 hadi 4 kiwanda cha sukari Mahonda. Tarehe 5 hadi tarehe 7 ukumbi wa kituo cha walimu Dunga, na tarehe 8 hadi 10 ni afisi halmashauri Kitogani. Kwa wastaafu waliopo Pemba, tarehe 2 hadi 10 ni katika ofisi za ZSSF Tibirinzi. Tarehe 2 hadi tarehe 3 ni ukumbi wa baraza la mji Wete. Tarehe 4 hadi 5 ni afisi halmashauri ya Micheweni, na tarehe 6 hadi 7 ni afisi ya baraza la mji Mkoani. Kwa wastaafu wa Tanzania bara kuanzia tarehe 4 hadi 8 wafike ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ iliyopo Magogoni jijini Dar es Salaam. Jihakiki uendelee kupata pensheni yako. Shukran sana studio kwa matangazo mtazamaji wa Island TV, na sasa ni wasaa kukujuza habari za kimataifa. Ujumbe wa Afghanistani waelekea Qatar kueleza mazungumzo ya amani na Taliban.
na kwengineko wataalamu wa WHO kwenda China kuchunguza chanzo cha corona. Kwa ndani wa habari za kimataifa tuungane na msimulizi wetu. Na tuanze habari za kimataifa. Ujumbe wa serikali ya Afghanistan umeondoka Kabul kwenda kushiriki katika duru ya pili ya mazungumzo ya amani na viongozi wa Taliban katika taifa la Ghuba ya Qatar. Kabla ya kuelekea Doha, ujumbe huo ulifanya mazungumzo mapana na viongozi wa kisiasa wa Afghanistan mjini Kabul, ambako walipewa miongozo ya wazi. Mkuu wa baraza la maridhiano ya Afghanistan Abdullah Abdullah amesema timu hiyo ina jukumu la kujadili ajenda ya amani. Mazungumzo ya amani kati ya wawakilishi wa serikali ya Afghanistan yalianza katikati ya Septemba. Mazungumzo hayo yanalenga kusitisha vita vilivyodumu kwa miongo miwili nchini Afghanistan. Na tuendelee na habari za kimataifa. Ikiwa mwaka mmoja baada ya kutokea mlipuko wa virusi vya corona, wataalamu wa shirika la afya duniani WHO wanatarajiwa kuwasili China kwa ajili ya uchunguzi wa vyanzo vya kirusi hicho. China ilichelewesha kuidhinisha ziara ya wataalamu wa kimataifa nchini humo kufanya uchunguzi wa vyanzo vya janga hilo, hatua iliyozusha tuhuma za kutaka kuficha ukweli pamoja na kula njama na kuwepo hofu ya kufanya udanganyifu. Lakini WHO sasa inasema China imetoa ruksa kwa wataalamu wake kuzuru nchi hiyo. Timu hiyo ya watu 10 inatarajiwa kuwasili nchini humo muda mfupi ujao kwa ziara wiki 5 au 6, ikiwa ni pamoja na kujiweka karantini kwa wiki 2. Maafisa wa China wamekataa kuthibitisha tarehe kamili za maelezo ya ziara hiyo katika kile kinachoashiria unyeti wa ujumbe huo. Na tukamilishe kwa upande wa habari za kimataifa. Ujerumani inatarajiwa kurefusha muda wa hatua kali za kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona, wakati kansela Angela Merkel akitarajiwa kufanya mkutano kwa njia ya video na mawaziri wakuu wa majimbo 16 ya nchi hiyo. Amri hiyo ya kusitisha shughuli za kawaida za umma, ambayo imeladhimu kufungwa kote nchini kwa maduka yasiyokuwa muhimu na shule pamoja na mabaa, migahawa na maeneo ya starehe, awali ilinuiwa kumalizika Januari. Idadi ya maambukizi kila siku ya virusi vya corona ilipungua katika kipindi cha sherehe, lakini maafisa wameonya kuwa mwenendo huo huenda ukatokana na kiwango cha chini cha upimaji uliofanywa wakati wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Taasisi ya afya ya umma ya Robert Koch imerekodi maambukizi mapya 11,897 na vifo 944 katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita. Mwisho wa habari kutoka mataifa ya nje. Na hizo ndo habari za kimataifa tulizokuandalia kwa usiku huu. Tupate matangazo kutoka studio, na tukirudi tutaungana na Suleiman Saidi kwa habari za michezo na burudani. Pale unapohitaji usafiri, piga simu B4 Taxi. Dakika chache tu utapata huduma safi na salama. Ni chaguo lako kuchagua dereva wa kike au wa kiume, maana wote ni wacheshi na wako makini katika kutoa huduma. Sasa twende safari B4 Taxi. Taxi zao ni safi na gharama yake huwezi amini, ni rahisi sana. Pata huduma ya taxi masaa 24 kila siku ukiwa na B4 Taxi. Pia utapata huduma ya internet bure ili kuifanya safari yako izidi kuwa safi na salama. Piga simu popote ulipo, tutakufikia kwa dakika chache tu. Tupigie simu sasa 0774 70 40 95, na kwa wanaopenda kutumia huduma ya online service, website ni www.b4zz.com. B4 kwa huduma bora. Washi. No, nataka kujua tu sofa zangu na kitanda changu umefikia wapi. Hapa nilipo mie nalanda na mali zanshasha. Wameleta punguzo kubwa la bei. Tunapatikana Kiembe Samaki Zanzibar, karibu na Mkunazi wa pili. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0777430505 au 0774609194. New Home Furniture, kwa bidhaa bora na bei nafuu. Karibuni nyote.
Ni matumaini yangu mtazamaji wa Island TV mwanana na afya nzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wa Island TV, karibu katika habari za michezo na burudani lojeri kutoka viwanja mbalimbali kote duniani. Lakini pia shukrani sana Nasra Mwingi kutoka chumba nambari moja kwa habari mubashara za kitaifa na kimataifa. Tuanze moja kwa moja michezo visiwani Zanzibar, ambapo atakutimua vumbi lake majira saa 10 kamili, ikiwa bingwa mtetezi Mtibwa Sukari imeweza kuondoka na ushindi goli moja kwa sifuri dhidi ya Wana Chipukizi. Tupate habari kamili kutoka kwa Ali Pizarro. Pazia la mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu 2021 limefunguliwa rasmi hii leo majira ya saa 10 kamili za alasiri katika uwanja wa Amani kwa kuzikutanisha mabingwa watetezi wa mashindano hayo, klabu ya Mtibwa Sugar zidi ya klabu ya Chipukizi, ambapo mchezo huo umemalizika kwa Mtibwa Sugar kuondoka na ushindi wa bao moja kwa bila zidi ya timu hiyo ya Chipukizi. Bao la Mtibwa Sugar limefungwa na mchezaji Ibrahim Ahmad Ahilika dakika 33 ya mchezo huo. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tulizungumza na makocha timu zote mbili kuzungumzia mtanange huo. Mchezo ulikuwa mgumu tofauti na matarajio yetu, lakini kitu kikubwa kwenye mashindano haya ni kuanza kwa kushinda, na ukishinda ina maana inakupa nafasi ya kucheza vizuri mechi inayofuata. Na ilikuwa tu ni game plan ya kumuanzisha bench pale na kuanzisha watu wengine, kwa sababu sisi tumekuja na timu wote ambao tuna wachezaji 26. Kwa hiyo itatokea siku ataanza, siku ataanzia nje, lakini ilikuwa ni plan. Lakini na kizuri tu nimpongeze, kaingia kafunga, nadhani ameanza kufunga, nadhani ataendelea kupata nafasi na kufunga zaidi. Kitakapofika wakati wa kuzungumzia mechi ya Simba, tutazungumzia mechi ya Simba. Nadhani ni mechi ambayo itakuwa nzuri kwa sababu ni watu ambao tunaenda kucheza nao, tunajuana. Sisi na wao tuko ligi moja. Kwa hiyo nadhani tutazungumza kifika wakati wenyewe. Kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kucheza mechi hii dhidi ya Mtibwa ndugu zetu wa kutoka Tanzania bara, na matokeo kwamba mechi ya leo tumepoteza moja bila ni sehemu tu ya mchezo. Ni matokeo tu kama matokeo ya kawaida katika mpira wa miguu. Lakini kupoteza kwetu sio kwamba labda wamepita sana katika mechi hii kimbinu, kiushindani. Nadhani matarajio ya Zanzibari wengi na hata Tanzania hakuamini kwamba tunaweza tukacheza na Mtibwa na tukaweza kutoka moja bila ama tukaweza kufikia dakika 45 kipindi cha kwanza tukiwa suluhu. Lakini ni aina mchezo ambao kwa kweli sisi tulijipanga kama timu kimbinu, kiufundi, na tuliwafuatilia Mtibwa karibu mwezi. Mimi kama mwalimu wa mpira nafahamu taaluma inavyoelekeza, niliwafuatilia Mtibwa katika mechi zao zote ambao wameteni mechi waliomaliza na Ruvu. Nilikuwa naona udhaifu wao, ubora wao uko wapi. Lakini sema tu kwamba kupoteza kwetu kwa mchezo huu sio kwamba tumeshindwa. Bado sisi tumekuja, tumejipanga na tuna matarajio kwamba hata mechi ya Simba tunaweza tukapindua matokeo na tukaweza kupata nafasi ya kusonga mbele. Katika muendelezo wa mashindano hayo, klabu ya Yanga AC itakutana uso kwa uso dhidi ya klabu ya Jamhuri saa 2 kamili za usiku katika dimba la Amani. Mimi ni Ali Rashid Pizarro, Island TV. Na mshukrani sana Ali Rashid Pizarro kwa kutiripotia zaidi leo pa Mapinduzi Cup limeweza kufungua rasmi na washabiki mbalimbali wameweza kutokeza kwa wingi kabisa ni mubashara kujiangalia ile shamra shamra katika sherehe za Mapinduzi Cup miaka 57 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar. Tuelekee moja kwa moja huko Tanzania bara. Tunaambia kuwa uongozi wa timu ya Yanga umesema kuwa unahitaji kurejesha kumradhi. Uongozi wa klabu ya Yanga AC umesema kuwa unahitaji kurejea kwenye ardhi ya Tanzania bara ikiwa Kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021, ikiwa leo Yanga AC inakutana na Jamhuri katika dimba la Amani majira saa 2 kamili usiku. Tupate taarifa kamili. Tayari kikosi kimewasili visiwani Zanzibar jana Januari 4 na leo kitaanza kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Chipukizi. Mchezo utachezwa majira ya saa 2 na robo usiku uwanja wa Amani. Kikosi cha kwanza kinacholelewa na kocha mkuu Cedric Kaze kimetia timu visiwani Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kipa namba 1 Metacha Mnata ambaye ni chaguo namba 1 la mrundi huyo, Yakobo Sonye, Tuisila Kisinda, Tonombe Mukoko, Saidi Ntibazonkiza na Carlos Kalinyo ni miongoni mwa nyota waliopo kwenye kikosi hicho. Akizungumza katika mahojiano maalum, mwenye kitu ya Yanga Frederick Mokalibela amesema kuwa kila kitu kipo sawa na wanaamini kwamba watafanya vizuri kwenye mechi zao.
Beki mkongwe Agre Morris Amros ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Azam FC ametangaza kustaafu kucheza na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Rekodi zinaonyesha kuwa Morris amecheza jumla ya mechi 35 na Stars kuanzia mwaka 2010 na ametupia jumla mabao mawili licha ya kuwa ni beki. Januari 10 kutakuwa na mchezo wa kirafiki wa Stars dhidi ya Congo ambao ni kwa ajili ya maandalizi dhidi ya CHAN. Pia mchezo huo utakuwa maalum pia kumwaga Morris ambaye amesema anastaafu kutumika ndani ya Stars. Kwa sasa Stars inanolewa na kocha mkuu Etienne Ndereagije ambaye amekuwa akilitaja jina la beki huyo kwenye kikosi chake. Naam. Kubwa alikuwa haya huyo, lakini tuelekee moja kwa moja kimataifa barani Ulaya. Ambayo ya kwamba taarifa kutoka viwango mbalimbali za habari zinaweza kuwa kocha mkuu wa klabu ya Manchester United Ole Gunnar Solskjaer atawaruhusu wachezaji wake sita hao kuna timu nyingine ama kwa uhamisho wa kudumu. Kumradhi mtazamaji, tunaambiwa kwa taarifa kuwa kocha mkuu wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer atawaruhusu wachezaji wake mwingine iwe kwa mkopo ama uhamisho wa kudumu kuridhishwa na viwango hivyo vya wachezaji wa timu hiyo. Tupate taarifa kamili kwa mwanahabari wetu Mkuba Sultani. Manchester United ina mpango kuachana na wachezaji sita katika kipindi hiki cha usajili wa majira baridi. Wachezaji hao sita ambao klabu hiyo imepanga kuachana nao ni Phil Jones, Marcos Rojo, Sergio Romero, Daniel James, Jesse Lingard na Brandon Williams. Lakini kabla ya kuachana nao, Solskjaer amepanga kukutana na wachezaji hao mmoja mmoja kuelezea juu ya uamuzi huo na kuwapa fursa ya kusikia kutoka kwao. Solskjaer amekuwa watumia wachezaji hao katika Manchester United msimu huu na uamuzi wa kuachana nao unalenga kufungua milango kwa nyota wapya kusajiliwa katika kipindi hiki ili kuimarisha timu hiyo. Miongoni mwa wachezaji ambao Manchester United inapanga kuwasajili ni winga wa Atlanta Amad Diallo ambaye inasemekana atajiunga na timu hiyo kipindi hiki cha usajili. Hivi karibuni Solskjaer alinukuliwa akihakikishia mashabiki wa timu yake kuwa watafanya usajili kipindi hiki. Kocha huyo ambaye kikosi chake kipo nafasi ya pili amekuwa akiripotiwa mara kwa mara kutaka kufanya usajili na sasa huenda akafanya kweli. Na muendelezo matokeo yasiyoridhisha yamewekwa rehani kibarua cha kocha mkuu wa Chelsea Frank Lampard baada ya uongozi wa timu hiyo kuanza mikakati ya kusaka kocha mpya wa kushika nafasi yake. Timu hiyo imekusanya pointi 4 tu katika mechi 6 zilizopita za ligi kuu soka England na kipigo cha mabao 3-1 nyumbani juzi kutoka kwa Manchester City ambayo iliwakosa nyota wake kadhaa kimezidi kuporomosha katika msimamo wa ligi hiyo. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali zinadai kuwa mabosi wa Chelsea tayari wameanza mchakato wa kusaka mbadala Lampard kutokana na kile kinachodaiwa kutoridhishwa na matokeo wanayopata pamoja na ufanisi wa timu. Taarifa hizo zinadai kuwa uongozi wa Chelsea umeanza kuwa na shaka na hali ya baadaye ya timu yao chini ya Lampard na wanadhani kuwa huu ni wakati sahihi wa kutafuta mtu wa kuongoza jahazi lao hapo baadaye. Kati ya majina ambayo yamekuwa yakihusishwa zaidi kuchukua nafasi hiyo ya Lampard ni kocha aliyetupiwa virago vya na PSG Thomas Tuchel ambaye pia aliwahi kuinua Borussia Dortmund. Nikiripoti michezo, kiungo mchezeshaji is number 5 mgongoni wa Iron TV. Mtazamaji wa Iron TV, shukran sana Mkuba Sultani kwa habari za kitaifa na kimataifa, michezo na burudani kutoka viwanja mbalimbali kote duniani. Lakini pia jana matokeo katika maandalizi ya kombe la Mapinduzi Cup, jana timu ya wanahabari wa michezo kutoka Zanzibar imetolewa kabisa ni kwa kufungwa goli moja kwa bila dhidi ya shirikisho la ZFFF kutoka Zanzibar. Mtazamaji wa Iron TV, na huu ndo mwisho wa habari za michezo na burudani kutoka viwanja mbalimbali kote duniani. Ulikuwa nami na Suleiman Sadiq mkubaji wa Iron TV. Kabla kutoka studio, tupate utabiri wa hali ya hewa. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Mifumo ya anga inaonyesha kuendelea kuwepo kwa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, zaidi katika maeneo ya magharibi mwa nchi na yale maeneo ya kusini mwa nchi. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria na yale maeneo ya magharibi mwa nchi kutakuwa na ngurumo za radi katika sehemu chache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa nchi kutakuwa na hali ya mvua, wakati maeneo ya kati ya nchi na yale maeneo ya pwani ya kusini kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache, na maeneo mengine ya nchi yatakuwa yenye hali ya mawingu kiasi na makavu siku ya leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe.
Njombe pamoja na maeneo ya Ruvuma, alikadhalika katika maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, na hali mwenkiasi mvua na ngurumo katika sehemu chache. Hali kama hiyo tunaitarajia katika maeneo ya Kagera, maeneo ya Mwanza, Mara, Geita, Simiyu na Shinyanga. Maeneo hayo yatakuwa na hali ya mwenkiasi mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati maeneo ya Singida, Dodoma na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mvua. Maeneo ya mkoa wa Pwani, jiji la Dar es Salaam, kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache. Maeneo mengine nchi yatakuwa na yenye hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya kesho. Hadi hapa hatuna la ziada. Tumefika mwisho wa utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane, asante na usiku mwema. Shukran sana Suza Sanane kwa uchambuzi zaidi, mtazamaji wa Island TV. Kabla ya kutimisha taarifa ya habari, tujikumbushe muhtasari wake. Serikali kuhakikisha inachukua hatua zinazofaa na kwa wakati katika kuhakikisha mfuko huu unaendelea kuimarika.